mimi niko very much comfortable. Yani mimi mwenyewe naona niko sawa kwa sababu ya kitu moja. Kama ni mambo ya online, mimi nafanya. Kama ni mambo ya WhatsApp, zote mimi nafanya. Na before hii mambo ikuje ya by election, mimi sikuwa najua kama mheshimiwa wetu atawapumzika. Lakini mimi nilikuwa kwa wananchi, nilikuwa nasaidiana nao kwa maendeleo. Kama ni kujenga daraja, na sio daraja ati daraja kidogo, ni daraja yenye kila kitu, kila gari inapitia na binadamu. Tukikuja upande wa shule, nilikuwa naenda mashule zote. Nilikuwa na kama wale watoto wote wamemaliza standard 8, nilienda huko nikawapea mask, clipboard, geometrical set. Yani zile vitu zote, mtoto wa tajiri na maskini walikuwa wametoshana. So hata kama mzazi hanijui kuniona, lakini anajua mimi tulikuwa pamoja wakati ule, hata hakukuwa na hii mambo ya kuzuia kufanya kampeni. Na juu mimi sijakuja kwa saa hii kwa hawa watu, sijakuja kwa sababu ya kumepatikana by election. Na ndio maana sina wasiwasi mimi, na sina any challenge. Naona mimi kwanza, naona ikiwa advantage kwangu mambo ya hii ugonjwa ya COVID. Siwezi sema ati itaisha kesho ama kesho kutwa. So mimi sioni haja yoyote ya kuzuia ati sisi tusiendelee na election. Election ifanywe. Kama mtu hakuweza kuenda kwa wananchi kwa wakati ufaao, mtu anakuja saa hii ndiye anataka ajulikane achaguliwe, hiyo ni vibaya. Angekuja kitambo kwa wananchi wangekuwa namjua. Aende matanga, aende harusi, aende michago yoyote, kama ni hospitali bills, asaidiane na watu kutoka kitabu. Watu wangekuwa namjua. Lakini sasa ukisikia mtu anasema tuahirishe uchaguzi, huyo ni mtu haedagi kwa wananchi, na ndio maana anakuja leo. Ndio maana anajisema hajulikani. Na mimi sina wasiwasi. Watu wananijua, watu wanajua JM, na niwaelezee sebo yangu ni JM. Wasiende kutafuta kitu kingine hapo. JM juu ya mlima Mount Kenya. Yeah, we have been able to be reaching out the greater part of the Juja population using Facebook advertisements. We have gotten into groups thanks to our supporters, which allow us our message to be passed on to members of those groups. We have also acquired a database of voters and citizens of constituents of Juja, thanks to our well-wishers, our friends, that has come to almost 75,000 people, whom we are able to communicate to via texts and occasionally call them to request them to vote, to turn out and vote, and to give them information as well, helpful information like procedures and ways to prevent themselves from contracting COVID-19. As for the bulk SMSs, we send them with different frequencies according to need, but usually it should be about once a week. The message is usually, first of all, to again reiterate to the people that we are not going through this pandemic alone, asking them to stay home and asking them to prevent themselves from this COVID-19, as well as requesting them to turn out to vote for me. Occasionally, we also send messages that give them some pointers from my manifesto, as well as occasionally on Easter, for example, just wish them a happy Easter so that they know that we are together and that I am for them and they are for us. As the world advances in technology and the use of information technology, it is crucial that us Juja, as people of Juja as well, join this movement, especially the youth. We need to start embracing technology so that's to make our lives much easier, because it's going to be the main source of income within the next few decades or so. Ime tuwekelea mzigo gumu juu tunaambiwa tufanye campaign, na hakuna kwenda kwa watu, hakuna kwenda kukutana na watu. Unaambiwa ufanyie campaign katika social media ama online. Watu wa hapa Juja wengi wako na jaa, hawana pesa hawana touch screen, hawana smartphone, hawana pesa kununua bados, wanauliza unga. Kwa hivyo mimi nikiwa mpiganiaji hii kiti, mimi niko na shida mingi sana. Hiyo campaign inatufinyilia sana, kufanya hiyo campaign iko gumu sana. Na hii IBC na waomba wasimamize hii uchaguzi, hii ugonjwa irudi chini, tufungulie campaign, tukuje kwa wananchi, tukuje kwa mtu aongee na wananchi wake, tuwaelezee, tuwauzie sera, watusikie, watuone. Juu saa hii unamwandikia message,
kwa simu, hawarudishi. Ini tuseme hiyo kampeni ni gumu sana. IBC wakataa kukabaliana na ombi yangu, nitaelekea milimani, naelekea kotini milimani, ni wastaki, wasimamise huu uchaguzi mdogo, na kama ugonjwa hautarudi chini hii mwaka, hii uchaguzi tunaweza ifanya 2022. Watu wa Juja hawana haraka na mbunge, hawana haraka sana na mbunge ati akuwe mbunge Juja, hapana. Watu wa Juja wako na haraka na ile kitu watakula, na ule mtu atawaletea dawa, ule mtu ataisaidia kwa saisi ya uchaguzi. Wanauliza mtu hii uchaguzi itafanywa na namna gani, wataenda kupaga laini aje katika vituo ya kupigia kura, unasidwa na vile utawaelezea. UIBC wanatuambia ni online, lakini kura wananchi wa Juja wanauliza itapigiwa online. Hakuna haraka ya kutafuta mbunge mwingine. Tulikuwa na mbunge hapa miaka 8 imeisha, marehemu. Na watu wa Juja kilio ni ile ile, walikana mbunge miaka 8, mashida ile inawakura, hawana haraka na mbunge kwa saa hii. Hata wanaweza ngojea 2022 hiyo uchaguzi ifanywe pamoja na general election. Ile tungependa sana ni kwa wale ambao tumeclear, wale ambao tumenominate, wakukumbuke kwamba hii ni wakati wa COVID, na kuna ile directive ya president ambayo imesema kwamba political parties have been banned until further notice, na kuna zile meetings ambao maybe inaweza kuwa one on one. Once again na upper Friday, I mean Thursday, waliambiwa na polisi kwamba mambo ya zile like rallies hizi ya kufanya kama rally kitembea pia haitakikani. Na tungependa sana, because hatutaki kuwa na exercise ambao baada ya hii exercise itakuwa ni kwamba numbers za COVID-19 zaanza kuongezeka hapa Juja. So in that case tungewasi sana, at least wajaribu kuona kwamba mambo ya COVID-19 tumeangalia na kuna political rallies ambao watafanya. Scroll. Pole. Scrolled.
simu sasa. Now, tuenishe kwenye tama wako ina mahali kwa Sinaiona? Hiyo ni bridge ya kiongozi. Alafu soka dunia. Kalau apa tu? Kalau dosis kurang.